Leo ukitoka hapa mjini unakwenda kaskazini ya Unguja au unakwenda kusini ya Unguja, unachokiona ni ujenzi holela kila pahali. Hata maeneo yanayotambulika kwamba ni ya serikali, wanaachiwa watu wanakwenda kujenga bila ya vibali, wanajenga hovyo, na unapotaka kuja kufanya jambo lako kama serikali unalazimika kuwalipa fidia watu ambao hawana haki na ardhi. Na hili lina sababu mbili. Moja ni kwa sababu utawala wenyewe wa ardhi ambao leo tunaona hapa, na furahi sana kuyaona haya, yataweka mpangilio wa watu kuwa na vibali vya ujenzi, lakini kuwa na hati za matumizi ya ardhi. Kama huna hati na kama huna kibali cha ujenzi, usiruhusiwe kujenga. Lakini kule kwenye serikali za mitaa ni wajibu wa masheha, wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa kuhakikisha kila ujenzi unaofanywa wahusika wana vibali husika. Vinginevyo tutaendelea kutengeneza nchi inayojengwa kiholela. Hizo tunazoita slums ambazo ziko mijini na vijijini zitaendelea. Na hili silo tunalolitaka. Tunataka nchi iliyopangwa, ujenzi wa kisasa, kuwe kuna miundombinu ya mizuri ya barabara, maji, umeme, ili watu waishi katika makazi yaliyokuwa bora. Haya nayasema kwa sababu hivi karibuni tumeona kiwango cha fedha tunachokitoa kama fidia katika miradi ya maendeleo. Leo tunajenga barabara kila pahali, lakini tunalipa fedha nyingi mno za fidia kwa watu ambao wamejenga kwenye hifadhi za barabara, kwa watu ambao wamejenga bila vibali, kwa watu ambao wamejenga hawana hati, lakini bado tunalazimika kuwalipa. Sasa tulikotoka ndio tumeshatoka, tunakokwenda hayo yasiwepo. Maeneo ya serikali yatunzwe. Na waambia wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya, na hususan masheha, hakikisheni kwamba watu hawajengi ovyo tena. Mpaka kwenye mashamba ya Wizara ya Kilimo sasa hivi kunavamiwa, kunajengwa ovyo. Kwa hivyo serikali haina ardhi tena, sasa hivi kila pahali pamejengwa. Kuna watu walikuwa wamejenga, wanalima na kujenga ndani ya mashamba ya mipira ambayo ni mali ya serikali, hakuna asiyejua. Leo tukitaka kufanya jambo pale wanataka fidia. Nasema wakati sasa umefika haya tuyabadilishe, ili nchi hii iweze kuwa nchi nzuri kama za wenzetu. Lazima tufuate sheria.